Yoni kitu nilikuja nikaangukia kwa makosa. Sikuwa napanga kufanya kitu kia. Sikuwa napanga kutengeza ndege yangu. Wanapanga azini kuenda shule ya kupeleka ndege, lakini sikufanikiwa. Azma ya kijana Felix Wakibia mwenye umri wa miaka 24 ya kuwa rubani ndio iliyomtia mshawasha wa kuanza mpango wake wa kutengeneza ndege. Azinile kitu azini kwa maisha yangu yote, azini hapa hivi niko nasema nataka kuwa tangu niko mdogo kabisa. Unajua batingeza kwenda shule, azini shule ya at least ya kupeleka ndege. Sasa ndio nikakuja nikaungana na anaume hapa hivi, nikasema tutatengeneza ndege, azini at least naweza kaenda nayo juu. Mbali na kipawa alichonacho, alijitahidi si haba. Lakini alipata wapi ujuzi wote huo wa hali ya juu? Vitabu kwenda Jomo Kenyatta, kwenda Wilson kuuliza maswali. Unajua kushinda kuna fukuzana na kila mtu huko hivyo. Ha? Utakosana na watu, utatengeneza marafiki na wengine. Lakini siku ikiisha kuna kila kitu ile unataka. Bali na kuwashukuru zaidi marafiki zake na wahisani waliomsaidia. Motisha zaidi ilitoka kwa mama yake mzazi. Yuko, she's not alive, yuko hai sai, but all this time she's always been backing me up, and bado mimi kuna ndoto bana, as in naota na nasikia nikati naongea naye, niambia niendelee, bado yuko hapo hivyo. Sawa na safari ya ndege ilivyo, Felix naye alianzia mbali, na ambaye bado ni mwanafunzi anayetarajia kukamilisha shahada yake ya BA mwaka huu katika chuo kikuu cha Nairobi. Alianza mradi wake hapo mwaka juzi akiwa na lengo moja tu. Lengo langu ni kuinua Kenya juu, tuweze kujitegemea, tuweze kutengeneza ndege zetu, kutengeneza gari zetu, kutengeneza meli zetu. Lazima tuziane among the Africans, among us as Africans, ndio. Lazima tusaidiane. Hiyo ni kitu nilikuja huku akikaribia kuafikia lengo hilo. So far nimetumia 1,097. Yeah, on this particular thing. Na bado nimebakisha kitu kama 30,000 ndio nimaliza kila kitu. Na bado anaendelea kukumbwa na panda shuka nyingi. Nimepitia shida nyingi sana. Na bado sijamaliza, sijafika juu ya mlima. Bado mapana. As umeona ndege yote ijaisha. Shida za kifedha. Kununua vitu kama hizo, kununua chuma, kununua vitu kama engine na vitu kama hizo, hizo zinachukua pesa. Ni ngumu sana kuambia mtu nataka kutengeneza ndege na itapaa, na muuliza anisaidie na mwito wake kwa serikali na wahisani kunisaidia. Naweza kusaidia na njia nyingi sana. Naweza kupatiwa just finances, naweza kupatiwa nipatie chuma. By the way, mimi nataka tu chuma pekee. Wanipatie aluminium, wanipatie mashine za kuchomelea, mashine za kugrind, yeah, hizo fabrics, hizo pekee. Wanifungie kwa room moja, naweza hata kaa bila kula wiki moja. Naweza kufanya hivyo. Niketuka nauna. Kwa hivi sasa kijana huyu anainunua malighafi yake kutoka kwa kampuni ya Boots. Husaidiwa na Singh, anayemiliki kampuni ya Pneumatic Engineering, ambapo yeye hutumia karakana yake na pia kumpa hata mafundi wa kumsaidia. He just came as a normal customer. Alikuja kama mteja wa kawaida na akanielezea nia yake ya kutengeneza ndege. Nami nimeamua kumsaidia. Technically. Felix ana miundo kadhaa ya ndege anayowazimia kuunda, na anasisitiza kuwa endapo atapata msaada anaohitaji, basi itamchukua muda wa wiki moja tu kuweza kukamilisha mradi wake na kupaza juu ndege yake. Lakini je, anaazimia kuiuza kwa bei gani? Tutauza ndege moja at around less than 1 million, probably 750, probably half a million Kenya shillings. And that's something that kitu ndege imekubalishwa na FAA, imesertifiwa na DCA. Faida itakuwa kwa wakulima. With this one naweza katumia kuspray mashamba yao. Unaweza kuwasiliana na Felix Wakibia kupitia sanduku la barua 1083 Buruburu, Nairobi, au nambari ya simu 0722-588-686. Ndege au vifaa vinavyohusiana nayo mara nyingi huagizwa au kutengenezwa katika nchi za nje. Lakini kijana Felix ametumia bongo lake barabara kuwafikia uvumbuzi huu, ambao bila shaka pale utakapowafikiwa itakuwa ni hadhi kuu kwa nchi hii ya Kenya, na vile vile sehemu ya kutekeleza
ule msemo kwamba yote yawezekana. Ali Mtenzi, KTN Leo, makala ya Bongo la Biashara katika eneo la viwandani.